هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله، نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فمن أطاعه دخل الجنة ومن عصاه دخل النار. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منا ومنكم من النار. أحبابي، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل وطاعته. يقول سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، صدق الله العلي العظيم. أحبتي، إننا اليوم سنعيش مع قصة موسى وصيام يوم عاشوراء. نقسم وبنسي ومتوم محمد صلى الله عليه وسلم، أما بعد، يكمشكر الله سبحانه وتعالى، لكن فيكم ومبيع زيادة يا رحمنا ماني صلى الله عليه وسلم. أولي أيوتي نقسام بكوانسا ننقوسيين، لكن فيا ننقوسي نفسيان بديويكم شاء الله سبحانه وتعالى لكم تين نقساموني تنجني الله سبحانه وتعالى وكفوات ممرشو ياكي، لكن فيا كككسيك لما كتزو ياكي. Na tusisahau ndugu zangu, pia soma maisha ya Mtume Muhammad. Tuyasome maisha ya Mtume ili tujue ni vipi aliishi juu ya mgongo huu wa dunia. Ili nasi tuishi kama alivyoishi yeye. Ili ifike mahala tutambulike na tufahamike mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba kweli sisi ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
na kadhalika ndani ya kisa hiki tutazungumzia somo iliyokuwa bora, somo aliyoisulisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, somo inayoitwa au inayopatikana katika siku ya Ashura. Na hii kisa cha Nabii Allah Musa, kama wanavyosema wanachuoni na kama zilivyothibiti katika hadithi za Mtume Muhammad, ndio asbabi, miongoni mwa sababu za funga ya Ashura ambayo itakayopatikana katika mwezi huu wa mfungo nne kama tunavyouita, au mwezi wa kwanza katika mwaka wa Kiislamu. Ahbabi, i'lamu anna fi qisas al-anbiya'i wal-mursalin fihi 'ibra li uli al-albab. Sote tunaelewa ya kwamba visa vya mitume wa Allah, visa vya manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, ambavyo tulivyohadithiwa ndani ya Qur'an, 'ibra, ni mazingatio yaliyokuwa makubwa. Fihi 'ibra, ndani yake kuna mazingatio yaliyokuwa makubwa, lakini mazingatio haya anayoyapata yule ambaye mwenye akili iliyokuwa timamu kabisa. Kama kala subhanahu wa ta'ala, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an, ma kana hadithan yuftara, hizi hadithi mnazosimuliwa zilizomo ndani ya Qur'an sio mazuchi, sio maneno ya uzushi, sio hadithi za uzushi, walakin tasdika alladhi baina yadayhi, lakini ni maneno yaliyokuwa ya kweli, ni maneno yaliyokuwa ya sawa, yaliyotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, watafsila kulli shay'in, lakini ni maneno ambayo yanayopambanua kila kitu, wa huda wa rahma, lakini ni maneno ambayo ndani yake kuna mwongozo, na ni maneno ambayo ndani yake kuna rehma, liqaumi yu'minun, lakini mwongozo huo na rehma hizo anapata yule ambaye mwenye kuamini Allah subhanahu wa ta'ala, haqqal iman, ukweli wa imani. Ahbabi, inna min a'zami qisas al-mursalin ma qassahu Allah ala nabiyhi Musa alayhi salatu wa salam. Uzangu, miongoni mwa visa vikubwa kabisa katika visa vya mitume ni kile kisa ambacho alichokihadithia Allah subhanahu wa ta'ala, alichomuhadithia kumwelezea mtume wake Musa alayhi salatu wa salam. Yusimu subhanahu wa ta'ala, kisa cha Nabi Allah Musa alayhi salatu wa salam ndani ya Qur'an yamekihadithia katika sehemu nyingi sana, na ni kisa ambacho ni maarufu katika nyoyo zetu, ni kisa kilichokuwa maarufu katika masikio yetu. Mzangu, sote tunaelewa katika kisa hiki tunasimuliwa kwamba anna Firauna ala fil ardi wa jaala ahluha shi'a. Allah anatuelezea kwamba akika ya Firauni alijikwesa sana katika ardhi, alijifanya kwamba yeye ndio yeye na hakuna yoyote. Wajaala ahluha shi'a, watu wake akawaweka mataifa mbalimbali, akawabagua makundi kwa makundi. Yastadhafu ta'ifatan minhum, miongoni mwa makundi yaliyokuwa katika watu wake kuna kundi ambalo alilidhoofisha, alilidhalilisha. Hum shu'abun bani Israil, kundi hilo si nyingine bali ni taifa la bani Israil. Alladhina min sulalatin bani Yaqub, bani Israil ni kizazi kinachotokana na mtume wa Allah Yaqub alayhi salatu wassalam. Ndugu zangu, Firaun la'natullahi alayhi لما بلغه انه سيخرج غلام من ذريته
kwamba katika taifa au kutoka kwa watu wa Bani Israeli atazaliwa kijana, atazaliwa mtoto wa kiume, yakunu hilakuhu ala yadaihi, kijana ambaye ndiye itakuwa sababu ya yeye kuangamia. Amara biqatli abnai Bani Israeli, Firaun aliamrisha kuuliwa kila mtoto wa kiume anayezaliwa kutoka kwa Bani Israeli. Alipopata habari kwamba kutoka kwa Bani Israeli kuna mtoto wa kiume atazaliwa, mtoto huyo ndiye atakayekuwa sababu ya ufalme wako kuporomoka, akaona ni mradi kuzuia jambo hili, basi nitaua kila mtoto wa kiume ambaye anayepatikana katika familia ya Bani Israeli ili aweze kuzuia ufalme wako usiporomoke. Haielewi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala analolitaka ndio linalokuwa. Allah subhanahu wa ta'ala akitaka jambo basi anasema tukun, na jambo hilo linakuwa yakun bila sibaliwa. Naam, walamma ulida Musa alayhi salatu wa salam, Nabii Allah Musa alivyozaliwa, mama yake aliingia katika dhiki iliyokuwa kubwa. Baada ya kutambua kwamba mtoto niliyejifungua ni mtoto wa kiume, na kiongozi wa mji huu wa Misri ameshaamrisha kwamba mtoto yote wa kiume atakayezaliwa ni lazima achungwe, na yeye amejifungua mtoto wa kiume. Faqat qalbaha, moyo wake ulikuwa na huzuni iliyokuwa kubwa. Wa khafat alayhi, akamhofia mwanawe kwamba ni lazima mtoto wangu huyu medhali kuwa ni mtoto wa kiume ni lazima achinjwe na Firao. Fa alhamaha Allah, Allah subhanahu wa ta'ala akampa ilham mama yake Musa, akampa ilham kwamba atengeneze sanduku, kisha ndani ya sanduku hilo amuingize mwanawe, kama ataogopa kwamba mtoto wake atakuja kuchukuliwa na jeshi la Firao, basi amuingize katika sanduku hilo kisha amuingize katika mto. Naam, mama yake Musa alayhi salatu wa salam, fawadhaati Musa fi tabut fahamalahu hatta marra ala dhari Firao. Mama yake Musa akamchukua Musa alayhi salatu wa salam akamuingiza katika sanduku kisha akamtosa katika mto wa Nile. Unasema fahamalahu alma, maji akamchukua mtoto Musa alayhi salatu wassalam, hatta marra ala dari Firaun, sanduku lile ambalo ndani yake akiwemo mtoto Musa alayhi salatu wassalam likapita katika ikulu ya Firaun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, faltaqatahu alu Firaun, sanduku lile lilivyokuwa katika maeneo ya ikulu ya Firaun, wafanyakazi wa Firaun waliliona wakaliokota sanduku lile. Walivyoliokota sanduku lile, falamma fatahu, walipolifungua nani wakakutana na kijana, wakakutana na mtoto wa kiume ambaye si mwingine bali ni Musa alayhi salatu wassalamu, mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala anayetokana na Bani Israeli. Wakalipeleka kwa mke wa Firaun. Mke wa Firaun alipomuona tu Musa, Allah subhanahu wa ta'ala akaingiza upendo katika moyo wa mama yule kumpenda mtume wa Allah, mtoto nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam, akampenda kwa kweli na akahitaji kwamba mtoto yule awe ni mtoto wake, pamoja na kwamba mumewe ameamrisha mtoto yote wa kiume ni lazima achinjwe katika Bani Israeli. Falamma jaa Firaun, alivyorudi Firauni kutoka katika misafara yake, talabat
شرط منه أن لا يقتله. ماما يولي أكموابا فرعون كما سموه وقالت أكسما كما قرآن إن فلكين منينو يا ماما يولي أكسما قرة عين لي ولك نسموه وكجانا وكجانا لتوليز ولا نجولانه لكن بيا نتوليز ولا نجولاك وهو. نعم موسى عليه الصلاة والسلام كان زماليزي يقول لي وكتك نكمي فرعون ndiye yule ambaye anemtafuta ikafika mahala mpaka kuua watoto wote wa Bani Israeli. Huyu ni Allah. Idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Allah subhanahu wa ta'ala. Fir'aun anamlea Musa alayhi salatu wassalam. Na kama tunajua mtoto ni lazima anyonye. Hivyo mtoto Nabii Allah Musa naye analazimika ni lazima anyonye kama wanavyonyonya watoto wengine. Ni nani atakayemnyonyesha? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa haramna alayhi al-maradhi' min qabl. Tulimzuia Nabii Allah Musa asinyonye. Kila mwanamke anayeletwa pale kwa ajili ya kumnyonyesha Musa, Musa alayhi salatu wasalamu ataki. Ataki kabisa ziwa la mama yoyote. Naam, Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa ndio uelewe kwamba inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kila kitu yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mweza. Fir'aun anapata shida, mtoto analia kucha kutwa, hapalaliki, hapaliki ndani. Akaamrisha jeshi litafute wanawake wote waliokuwa katika mji wake. Waletwe wanawake ambao wanaweza kunyonyesha ili mradi aweze kupata kazi katika ikulu ya Firauni ya kunyonyesha Musa alayhi salatu wassalam. Basi kila mama anayeletwa pale Musa hataki kumwona zawadi. Siku miongoni mwa masiku askari hao walivyokuwa katika harakati za kumtafuta mama wa kunyonyesha Musa, wakakutana na dada yake Musa alayhi salatu wasalam lakini hawamjui. Allah subhanahu wa ta'ala anasema dada yake Musa aliwaambia hal adullukum ala ahli baiti, niwaonyeshe nyumba ambayo yakununahu ambaye itakayomsaidia, nyumba ambayo kutakuwa na uwezekano wa mtu ambaye atakayetoka katika nyumba hiyo kuweza kumnyonyesha huyo mtoto ambaye mnamtafuta mama yake. Naam, askari wale mguu kwa mguu akachukuzana na yule dada mpaka katika nyumba ya mama yake Musa alayhi salatu wasalam. Wakamchukua mama yake Musa wakampeleka mpaka katika ikulu ya Firauni. Wakamwambia Firauni, kwa hakika tumemleta mama mwingine huyu, tumjaribu, inawezekana mtoto wako akaweza kupata mama wa kumnyonyesha. Naam, Musa alayhi salatu wasalam akaletwa katika kifua cha mama yule. Basi kama tunavyojua, kama goalkeeper anavyodaka mpira wa kona, ndivyo Musa alayhi salatu wasalam alivyorukia ziwa la mamaye, na hawajui kwamba huyo ndio mama yake. Kumbe ndio mama yake Musa alayhi salatu wasalam, kama Allah subhanahu wa ta'ala anavyosema ndani ya Qur'an, faradadnahu ila ummihi, tulimrudisha Musa kwa mama yake. Kai taqarra aynaha, ili jicho lake liweze kutulia mama yake Musa. Na mama yake Musa anajua kwamba ni mnyonyesha ni mwanangu. Naam, mama yake Musa akapata kazi katika ikulu ya Firauni, analipwa vizuri, mshahara mzuri, anavaa nguo nzuri, kwa sababu anamnyonyesha mtoto wa mfalme. Haiwezekani anemnyonyesha mtoto wa mfalme alafu awe anavaa mavazi ya ovyo. Hapana, anavaa mavazi yenyewe, anakula chakula chenyewe, ni mradi apate masomo mazuri. Na mtoto wake na mshahara anapewa. Huyu ndio Allah, huyu ndio Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, Musa alayhi salatu wassalam
kama kisa kinavyoeleza ni kirefu mno, lakini mimi nataka nikusudie ya Ashura. Aliishi katika nyumba ya Firaun mpaka akakuwa kuwa ni mtu mzima, kama Qur'ani inavyotuhadithia siku miongoni mwa masiku Nabii Allah Musa alipokuwa katika matembezi akakuta ugomvi, watu wawili wanapigana, mmoja kutoka Bani Israel na kutoka mwingine kutoka kwa Qibs, yani Misri. Yule Bani Israel alipomwona Musa akamwambia Musa, unamwona huyu bwana anavyonionea, nisaidie. Musa alayhi salatu wa salam akajisogeza maeneo yale kwa ajili ya kutaka kumsaidia Bani Israel. Na Musa alayhi salatu wa salam, kama tunavyosoma katika tarikh, alikuwa na nguvu sana. Alipachika ngumi moja, yule bwana akafa pale pale. Musa alayhi salatu wa salam akawa anatafutwa katika mji wa Misri, na taarifa zikafika kwa Firaun kwamba aliyemuua Mkipti ni Musa. Musa alichoamua ni kukimbia katika mji wa Misri, akaelekea katika mji wa Madian. Huko Madian alikaa huko, akaoa, na wanasema kwamba aliishi miaka 10, na wengine wanasema aliishi miaka 8 katika mji wa Madian. Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam akaamua sasa kufunga safari kurudi tena katika mji wa Misri. Anarudi Misri akiwa na mkewe. Wanasema wa fi tariqihi akramahu Allah bi risalatihi. Musa alayhi salatu wasalam alipokuwa anatoka Madian anarudi Misri, ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akamkirimu kwa utume njiani. Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia Nabi Allah Musa, idhhab ila Fir'aun innahu tagha faqul hal laka ila ahdiyaka ila rabbika fatakhsha. Allah anamwambia Musa, idhhab ila Firaun innahu tagha, nenda kwa Firauni, kwa hakika amevuka mipaka. Ukifika ufanye nini? Faqul hal laka ila an tazakka, mwambie Musa, mwambie unataka uondoke ili utakasike, wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha, lakini pia nikuongoze umwelewe Allah subhanahu wa ta'ala, ifike mahala umche Allah subhanahu wa ta'ala. Musa pamoja na da'wa ambazo alizomfikishia Firaun, pia Musa alayhi salatu wassalamu alimuonyesha miujiza mbalimbali kutoka kwa Allah. Fa arahu al-ayata al-kubra, Musa alimuonyesha Firaun miujiza mbalimbali inayojulisha kwamba yeye ni mtume wa Allah, miujiza mbalimbali inayojulisha kwamba anatakiwa amwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini nini kilichotokea? Fakadhaba wa asa, Firaun alikadhibisha habari za Nabii Allah Musa na akamwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma adbara yas'a, Firaun laanatullahi alayhi kwa kujiona kwamba yeye ndiyo kidume katika mji wa Misri, kama Allah anavyosema. Ilifika mahala Nabii Allah Musa alimsikia Firauni akisema kwamba yeye ndiye Mungu. Fahashara fanada faqala ana rabbukum al-a'la, baada ya kuona kwamba Musa anazidi kufanya dawa katika mji wa Misri na watu wanamkubali baadhi yao, siku miongoni mwa masiku Firauni akawakusanya watu, aliwaita watu, fa ashara fanada, aliwakusanya akanadi, faqala ana rabbukumul a'la, akasema sikilizeni, mimi ndiye Mungu wenu niliyekuwa wa juu kabisa, niliyekuwa mtukufu. Na mahabbati Firaun laanatullahi alayhi ilivyozidi kufuru yake, ulivyozidi uovu wake na mateso yake kwa Bani Israel, akawatesa sana Bani Israel. Allah subhanahu wa ta'ala akaleta wahyi kwa Nabii Allah Musa, ayakhruja bil muslimina min
alimuamrisha Musa atoke katika mvua ya usiku kwa kumficha watoke. Naam, Musa alayhi salatu wa salam, baada ya kupata habari ya kupata amri kutoka kwa Allah, amri inayomtaka ahame kutoka katika mji wa Misri aelekee katika mji wa Sham, ikabidi atekeleze amri ya Allah. Akakusanya Bani Israili, akafanya nao msafara usiku kama alivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wahame kutoka katika mji huo wa Misri waelekee katika mji wa Sham, na huko ndiko alikuwa makazi ya Bani Israili. Sababu Bani Israili walitokea huko Sham, kisoma kisa kwa nini walifika Misri. Rudi katika kisa cha Nabii Allah Yusuf alayhi salatu wasalam, yeye ndiye ambaye alinunuliwa akapelekwa Misri. Kule kizazi chake, familia yake ilihama na mzee Yakub alayhi salatu wasalam, ilikuja katika mji wa Misri, ndipo mpaka anafika Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam. Falamma alima Firaun alipopata habari kwamba Musa anaondoka na watu wake, alikasirika kwa kweli, akakusanya jeshi lake kwa ajili ya kumkimbiza Musa asitoke katika mji wa Misri. Na lengo na madhumuni ni mradi aweze kuwaingiza tena katika msako wa kiteso. Anamfuata Nabii Allah Musa akiwa na Bani Israili. Musa na watu wake wakaona yuma kivumbi kinakuja cha jeshi la Firaun, wakaamua na wao waongeze spidi baada ya kujua kwamba tumeshashtukiwa kwamba tunaondoka. Walivyokuwa wako njiani wanaelekea kule walikoelekea, ghafla mbele wakakutana na bahari iliyokuwa kubwa kabisa, ambako bahari hiyo hauwezi ukaingia isipokuwa ni lazima uangamie. Na hakuna njia, na jeshi la Firaun linakuja nyuma. Watu wa Musa wakamwambia Musa, kama Allah anavyosema, qala ashabu Musa inna lamudrakun, wanamwambia Musa, kwa hakika sisi tumeshakamatwa, mabwana wanakuja spidi wakiwa na wanyama ambao wanaotembea spidi. Inna lamudrakun, tumeshakamatwa. Faqala lahum as-sadiq al-masduq, mtume wa Allah Musa alayhi salatu wassalam akasema, kalla inna ma'i rabbi sayahdin, hakika naye Mungu niokoa. Fa auha Allahu ilayhi, Allah subhanahu wa ta'ala akampa wahyi mtume wa Allah, akampa wahyi mtume wake Musa alayhi salatu wasalam. Allah akaleta wahyi kwa nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam, anidrib bi asaka al-bahr, akamtaka Musa alayhi salatu wasalam kwa fimbo ambayo aliyokuwa nayo aichape bahari. Fataqaddama salawatu Allahi alayhi ila al-bahr, Musa alayhi salatu wassalam akaielekea bahari kama alivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ili akaipige bahari ile kwa fimbo aliyokuwa nayo. Falamma dharabahu, Nabii Allah Musa alipoipiga bahari kwa fimbo yake, infalaka waftaha 12 tariqan, bahari ile ikaachana ikatoa njia 12 za Bani Israili ili waweze kupita ndani ya bahari. Naam, miujiza ya Allah, uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Bahari imeacha njia 12 kwa sababu Bani Israili walikuwa ni familia 12, na wao wenyewe Bani Israili walikuwa wapendani, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akaweka njia 12 ili kila familia inajua njia yake iko wapi. Na hata ukisoma katika suratul Baqara, Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa anahadithia kisa cha Bani Israili, matatizo ya Bani Israili, Allah alimwambia Musa, kuna kipindi walikuwa wana kiu kubwa, apige jiwe ni mradi litoke maji, likatoa njia 12, kila familia ina njia yake ya kunywa maji. Ndio hapa napo Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Musa
kuna njia 12 bani Israeli wanapita. Firauni na jeshi lake nayo yuko nyuma. Bani Israeli wanapita. Firauni naye akafika pale alivyoona njia bila ya kujiuliza naye anaingia katika njia zile akiwa na jeshi lake. Ilivyopita bani Israeli mtu wa mwisho tu anatoka katika bahari. Allah subhanahu wa ta'ala anaiunganisha tena bahari. Firauni na jeshi lake likawa linaangamia katika bahari. Naam, ndio ukisoma Qur'ani hapo naambiwa kwamba Firauni alifika mahala akasema kumwambia Allah, kwa hakika nimeshamwamini Mungu wa Musa. Ndio Mungu akamwambia sasa. Na hali ya kuwa kabla ya hapo ulikuwa ukifanya kufuru mbele ya Allah, leo hakuna. Naam, Firauni pamoja na jeshi lake likaokoka, likaokoka, likaangamia. Kadrawa Imam al-Bukhari amepokea Imam Bukhari katika sahihi yake katika hadithi inayotokana na Ibn Abbas radhiallahu anhuma. Mtume sallallahu alayhi wa sallam anamuhadithia Ibn Abbas, anamuhadithia mtume kwamba alivyofika katika mji wa Madina. Ibn Abbas anasema qadima rasulullah sallallahu alayhi wa sallam al-Madina, alivyofika mtume sallallahu alayhi wa sallam katika mji wa Madina akawakuta Mayahudi tasumu yauma Ashura, aliwakuta Mayahudi wakifunga siku ya Ashura ambayo inapatikana katika mwezi kama huu tuliokuwa nao. Aliwakuta wanafunga somu ile, faqala ma hadha al-yawm alladhi tasumunahu, hii siku ambayo mnayoifunga nyinyi Mayahudi ni siku ya aina gani? Mayahudi wakasema hadha yawmun dhahara fihi Musa, siku hii ya leo ndio siku ambayo Musa alishinda, ndio siku ambayo Musa aliokolewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ala Firaun, kutoka katika makucha ya Firaun, na hii ilikuwa ni katika siku ya 10 katika mfungo 4. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam akawageukia masahaba akawaambia, antum ahaqqu bi Musa minhum, nyie ndio mna haki zaidi kwa Musa kuliko hata hawa Wayahudi. Fasumu, akawaambia fungeni katika siku. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndugu zangu, fayustahabu ya ibadallah, ni sunna ndugu zangu katika Allah kufunga katika siku hii kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Faqad sama Musa alayhi salatu wassalam ashurani, siku ambayo Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam alifunga, lakini pia wasamahu nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia Ashura ni somo ambayo na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nayo pia alifunga. Ndio akafika mahala mtume sallallahu alayhi wa sallam akasema ya kwamba somo Ashura, yeyote yule atakayefunga, miongoni mwa fadhila zake basi anasamehewa madhambi ya mwaka mzima. Aiwe kidole asiyekuwa na dhambi. Mwaka mzima wasamehewa dhambi kwa somo hii. Ndugu zangu, inatakiwa tuifunge siku hii kama alivyoelekeza. Inatakiwa kwa Muislamu ayasoma al-yawma alladhi qablahu, akiweza Muislamu anatakiwa afunge siku iliyokuwa kabla ya siku ya 10, yani akafunga siku ya 9. Litahsilu mukhalafata al-yahud bidhalika, ili aweze kwenda tofauti na Wayahudi. Faqala sallallahu alayhi wa sallam, mtume sallallahu alayhi wa sallam aliwahi kuwa
wakati alipoifunga somo hii ya Ashura akasema la in baqitu ila qabili, ikiwa kama nitabaki mpaka mwaka ujao. Ni asumanna tasa, basi nitafunga siku ya 9. Lakini tunaambiwa katika taarikh kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi mwaka mmoja, maana yake hakufunga alikufa. Kwa hiyo fasumu yaum at-tasi wal 'ashr, fungeni siku ya 9 na ya 10 au al-'ashr wal hadil 'ashr, au funga siku ya 10 na siku ya 11. Ima ufunge siku ya 9 na ya 10 au ufunge siku ya 10 na ya 11. Salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم لا تطول لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا دينا إلا قضيته. اللهم اغفر لنا والوالدين جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. فأقم الصلاة.